Waislamu na usiokuwa Waislamu, wa Kenya wenzangu ambao wananisikiza, tumepitia changamoto nyingi sana katika Kenya. Tumepitia maisha magumu zaidi katika Kenya. Na kila mwananchi anahitaji kuona maisha yake yanakwenda vizuri. Kwa hivyo viongozi ambapo wameingia madarakani, hasa rais wetu ambayo ni mteule, ameteuliwa rasmi, ametangazwa juzi, tungeliomba tafadhali sana zile ahadi manifesto ambayo ulikuwa nayo na ahadi ambapo ulizitoa kwa mwananchi, tafadhali uweze kuzitekeleza moja baada ya nyingine. Na sisi tuko na kuombea Mwenyezi Mungu. Sisi hatuna la ziada isipokuwa ni kuombea Mwenyezi Mungu akupe serikali ambapo ina manufaa.